Alafu tena nashukuru kwa kuwa nimepata nafasi hii. Nashukuru sana. Amen. Msifu Yesu tena. Amen. Siku ya leo naenda kumzungumzia kuhusu manabii wa uongo. Tunamuona tumeshi. Ona siku na nyakati hizi za sahihi. Shetani amegundua ya kwamba binadamu ama watumishi wa Mungu kuna njia ambazo amezishika, akatafuta njia mbadala au mtego jinsi anavyoweza kuwanasa watumishi mbele. Barikiweni sana. Shetani anajua kuwa unapoenda akikuleta katika uasherati, unajua ni dhambi, utaachana naye. Anapokuleta katika uzinzi, anajua utajua mtego wake haraka na utajua yeye ni nani. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo shetani ameleta watumishi wake, hata waganga. Kuna wengine waganga kwa wanafanya kazi yao katika zile nguo zao, lakini akawabadilisha na kuwafanisha nguo kana kwamba utaona kama ni mhubiri ama mchungaji, lakini kumbe ni agent wa shetani ametumwa ili akunase. Tumsifu Yesu Kristo. Amen. Si makanisa zote utaona utenda kuingilia utadhani ni sawa. Kabla ujenda mahali, muulize Mungu ama utafakari ama uombe Mungu kuwa yale mahubiri ambayo mtu anahubiri ni yako ama si yako. Tumsifu Yesu Kristo. Amen. Waganga wengi wameletwa kanisani, mtu anaomba kweli, utajua kweli huyu ni mtumishi wa Mungu. Lakini ukimkujia Mungu na kutafakari jinsi anavyoenda, utajua kuwa huyu mtumishi si wa Mungu, bali anatutoa katika uwepo wa Mungu na kutupeleka motoni. Tumsifu Yesu Kristo. Katika hizi njia unapata mtu ameokoka, lakini nabii fulani ama mchungaji fulani anaja kukutoa katika uwepo. Tumsifu Yesu Kristo. Unapata mtu alianza katika roho vizuri, anaomba vizuri, anafunga, lakini anaposonga na mahubiri ya mchungaji fulani, anapata ile mafuta aliyokuwa nayo inazidi kuvivia. Tumsifu Yesu Kristo. Ama unaweza pata mchungaji anakuambia wewe wacha kufunga, usifunge kabisa, mimi nitakufungia. Tumsifu Yesu Kristo. Hebu nisomee kitabu cha Mathayo 17 kuanzia 20. Kitabu cha Mathayo mlango 17 mstari wake ni 20. Inasema, Yesu akawajibu, kwa sababu ya imani yenu haba, nawaambieni kweli, acha nianze kabisa. Kitabu ni Mathayo mlango wa 17 mstari wake ni 20, nasema Yesu akawajibu, kwa sababu ya imani yenu haba, nawaambieni kweli, kama tu mkiwa na imani iweni ndogo hata kama mbegu ya haradani. Endelea mpaka 21. Acha nisome Mathayo 17 mlango wa 17 kuanzia mstari wa 20. Inasema, Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amin nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtawaambia mlima huu ondoka hapa uende kule, na utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Mstari wa 21 inasema, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Tumsifu Yesu Kristo. Hapo maandiko imesema kuna mambo hayawezi kutoka ila mpaka tusali na kufunga. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa mtumishi anapokuambia wewe ufai kufunga, wacha mimi nikufungie, huyo ni mtu anakutoa katika uwepo wa Mungu. Watumishi, unajua unapofunga katika zile connection ambazo shetani amekushika nazo, kuna vingine vinatoka kwa sababu ya wewe umefunga. Kuna mambo mengine ni magumu sana katika maisha yako. Unaweza kuomba miaka nenda miaka rudi, lakini hayatoki. Kwa sababu gani? Kuna mambo mengine yanataka ufunge, unyime mwili wako chakula. Napo unaponyima mwili wako chakula, naye Mungu akiona umetia bidii na kufanya kazi yake kwa kufunga na kumtafuta yeye, nawe ile tatizo unayopitia atakuondolea. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa manabii wa uongo wamekuja kudanganya watu katika njia namna tofauti tofauti. Wengine wanadanganywa katika mavazi, wengine wanadanganywa katika hayo mambo ya dhambi ambayo alianza kuwa niamini kuwa ni kweli.
na walijua si sawa, lakini walipokorogwa na kuchanganywa waliingiliana katika hayo mambo. Tumsifie Yesu Kristo. Katika mavazi, wajua bila mavazi inaashiria wewe ni nani. Kuna vazi mtu akivaa utajua huyu ni polisi. Kuna vazi mtu akivaa utajua huyu ni daktari. Na kuna vazi mtu akivaa utajua huyu ni mwanajeshi. Na kuna pia mavazi ya makahaba. Tumsifu Yesu Kristo. Wewe mtumishi wa Mungu hauwezi ukavaa kama kahaba. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa kuwa wewe uwezi ukachangamana nao, kuna mavazi unavaa mtu akikuona kweli anasema huyu kweli ni mtumishi wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Wengine wanakuambiwa kuwa hii vazi unayovaa si sawa, haistahili kwa wewe mtumishi wa Mungu. Vaa vazi nzuri, vazi linalokusitiri. Tumsifu Yesu. Anasema kuwa wewe wacha kunifanya nini? Don't judge me. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini wewe haufanyi jambo hilo, bali unamuonesha katika njia au mwelekeo ambayo Mungu anataka. Tumsifu Yesu Kristo. Watumishi wengi wanataka baraka kutoka kwa Mungu, lakini ukielekeza njia ambayo unafai kutafuta Mungu, hautaki hiyo njia, lakini unataka baraka. Utapataje baraka na hiyo njia ambayo Mungu anataka ufuate hautaki kuifuata? Tumsifu Yesu Kristo. Hiyo inakuwa vigumu sana. Ukitaka kwanza Mungu akubariki, kwanza jiulize hii njia ambayo ninaenda ni sawa ama si sawa. Fuata njia na jinsi vile Mungu anavyotaka, naye atakubariki. Maandiko yanasema tutabarikiwa na mjini na kijijini. Na baraka hizo zitakuja baada ya kufuata neno la Mungu na kuangalia jinsi vile mambo yanataka yanaenda. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo katika mavazi kuna mavazi pia ya kiume na mavazi ya kike. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa mfano mimi nikuja hapa ninahubiri hivi niko mbele yenu, alafu nivae sketi, mtasemaje? Si mtasema mimi nimechanganyikiwa? Kwa sababu hiyo si vazi ya mwanaume. Kuna mavazi yanaashiria kila jenda, na kuna mavazi yanaashiria kila mtu na kazi yake. Tumsifu Yesu Kristo. Kosa mtu anapovaa mavazi, unajua huyu ni mtu wa aina gani, na ni rahisi kumtambua huyu mtu anafanya kazi gani au mtu ni wa wapi. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbukumbu la Torati 22:5. Maandiko inasema tujiandae na manabii. Mbona imeandika manabii wa uongo? Kwa sababu gani? Katika ulimwengu huu kuna manabii wa kweli na pia kuna wachungaji wa kweli. Ndio maana maandiko imeandika tujiandae na manabii wa uongo. Ingekuwa manabii wote ni wa uongo, maandiko imeandika tujiandae na manabii kwa kuwa wote ni wa uongo. Lakini inamaanisha kuwa kuna manabii wengine ni wa uongo na manabii wengine ni wa kweli. Unaona, katika dunia hii usipokuwa makini na usipokuwa katika rohoni, usipomwomba Mungu kwa kweli, unaweza kutupwa nje. Ukidhani ya kuwa uko katika njia iliyo sawa, lakini hauko katika njia inayompendeza Mungu. Na maandiko inaendelea kusema utawatambua katika matendo yao, utawatambua na tabia zao, utawatambua na jinsi wanavyoenenda. Tumsifu Yesu Kristo. Amen. Kwa hivyo mtumishi au mchungaji au nabii wanapofanya kazi yao utawajua. Niliona kwanza kuingia, wajua watu wanadanganya manabii wengine, wajua wengine wanaenda kwa waganga. Tumsifu Yesu Kristo. Amen. Unaweza pata mtu ametoka hapa, mara unasikia safari ameenda Tanzania, mara ametoka hapa, mara ameenda Nigeria. Kwa hizo nchi mbili ndio hizo mambo tena nazo. Sasa unapata mtu anaenda huko, anarudi, anakudanganya hapo. Sasa hata kama Mungu alitupatia nguvu, tunaweza kuombea wagonjwa kweli, tunaweza kutoa pepo, lakini zingine ni sadakasi kwa kanisa. Tumsifu Yesu Kristo. Unapata mtu analeta mpira kwa kanisa. Sasa hiyo na anafanya deliverance. Anacheza na watu mpira hivi, wewe unakuja hivi, anakupitishia mpira hivi, akishakupitishia wewe unaanguka. Hiyo ni deliverance aina gani? Tumsifu Yesu Kristo. Hata kama Mungu ametupa uwezo, unapata mwingine anachukua koti, akifanya hivi nyote chini, unaangushwa na nini? Alafu nasema ukweli, ni mtumishi wa Mungu. Waona, tunapotembea katika hii dunia hii, usidanganye kiasi cha kuwa wewe ni mtoto kabisa, ujui neno kabisa. Usidanganye namna hiyo. Wajua kuna watu hapa ama kwengine, mtu anapokuja kanisani, mhubiri anahubiri, akishahubiri yeye asome hata Biblia, hauna time kabisa.
chenye pasta amehubiri ni hiyo hiyo, chenye mtumishi wako amehubiri ni hiyo hiyo. Hauna time ya kusoma Biblia, unaweza pata kunalo lakini hauisomi. Kwa sababu gani? Wengine wanadanganywa, ana time ya kusoma kuangalia hiyo Biblia ni vipi. Tuseme kama hiyo Kumbukumbu la Torati 22:5 nimesoma, mwingine imwambia kabla hajaisoma atasema wewe ni Mungu unadanganya, mavazi haija specify chenye mtu anafai kuvaa. Ama unapata mwingine anakuambia kuwa Mungu angalii mwili, msifu Yesu Kristo. Anaangalia roho, msifu Yesu Kristo. Sasa kama Mungu angalii mwili kweli, hiyo Kumbukumbu la Torati imeongelea kuhusu roho ama ni mwili tayari kitu ambao unavaa? Si ni mavazi? Kama Mungu angalii, hiyo mbona imeandikwa hapo? Ama ukiangalia kama mfano ile wakati Shadrach, Meshach na Abednego alipotupwa katika ninio ile tanuru, baada ya mtu wa nne kuonekana, maandiko inasema kuwa